Bwana asifiwe. Hii ni jioni nyingine njema ambayo tunakutana na watu wetu wa Kenya kwa sababu ya neno la Mungu la jioni ya leo, na niko mbele yenu kwa sababu kuna jambo nataka kusungumuza, na hilo neno pengine limekuwa changamoto kwa wengi, na kwa sababu neno la Mungu ndio huondoa tashwishi. Walio nataka tuzungumze hilo neno ili kila mmoja wetu akiwa na tashwishi ajue neno limesema hivyo, litakaa hivyo na litadumu hivyo. Kwa hivyo nataka kwanza tuombe ili tukaweza kubarikiwa na tukaweza kuwa kitu kimoja. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwako wewe ambaye umenipa hii nafasi wa usiku huu wa saa 2. Ninajua watu wako tayari wamejua tutakuwa kwa mtandao, kwa Facebook, kwa YouTube saa hizi 2, na ninaomba ili nikapata kibali kwako kuzungumzia watu wako, ili hili neno ambayo tutazungumza likaweza kueleweka na likawa msaada kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo nakuomba chanzo kati ya kilele cha hii neno ukitupea, tutasema ni asante. Bariki Wakenya wote na bariki wasikilizaji wote wale ambao watasikia hii neno, na ni katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Kuna neno ambaye limekuwa katika mawazo yangu, ni kwa sababu mambo ni mengi ambaye kwa Biblia haijulikani, na ningetaka wewe na mimi tuelewe ni vile Biblia imeandikwa, na kutukijua kweli katika kitabu cha Mathayo 3:5. Nataka hili neno likaweza kujulikana na wewe, likaweza vile kujulikana na mimi, ili kila mmoja wetu asiwe na sababu hata siku moja hata hili neno hakulijua, bali alilijua. Pengine wakati alilijua akaona si vizuri kulitenda, au akaona si vizuri kutenda kama vile maagizo ya Mungu yalivyo. Leo nataka kuzungumzia upande wa ubatizo, sababu ubatizo ulianzishwa na Bwana Yesu. Sisi wenyewe ni kufuatilia tu, tunafuatilia, lakini ubatizo uko na yule alianzisha huo ubatizo. Na ninataka tuangalie neno la Mungu ambaye liko katika Matthew chapter 3:5, ili tukaweza kujua hili jambo lilitoka wapi na lilianza namna gani. Biblia inasema, then Jerusalem and all Judea and all the country around about the Jordan went out to him, and they were baptized in the Jordan by him, confessing their sins. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming for baptism, he said to them, "You brood of vipers, who want you to flee or escape from the wrath and indignation of God against disobedience that is coming? Bring forth fruit that is consistent with repentance. Let your life prove your change of heart. And do not presume to say yourself, we have Abraham for our forefathers. For I tell you, God is able to raise up descendants for Abraham from these stones. And already the axe is lying at the root of a tree. Every tree, therefore, that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. I indeed baptize you in with water because of repentance. That is because of your changing your minds for the better heartedly, amending your ways and the thorns of your past sins. But who is coming after me is mightier than I, whose sandals I'm not worthy of its feet to take off or carry. He will baptize you with the Holy Spirit
and with fire. Is in knowing fun, cheerful folk in his heart, and he will slowly clear out and clean his threshing floor, and gather and store his wheat in his barn, but the chaff he will burn up with fire that cannot be put out. Then Jesus came from Galilee to Jordan to John to be baptized by him. But John protested timorously, having in mind to prevent him, saying, "It is I who have need to be baptized by you, and do you come to me?" But Jesus replied to him, "Permit it just now, for this is the fitting way for both of us to fulfill the righteousness, that is, to perform completely whatever is right." Then he permitted him. And when Jesus was baptized, he went up at once out of the water. And behold, the heavens were opened, and he, John, saw the Spirit of God descending like a dove, and writing on him. And behold, a voice from heaven said, "This is my son, my beloved, in whom I delight." Amen. Nimesoma kweli, na nimesoma ukweli wa mambo ndio nikaweza kuelewa na wewe vile vile ukaweza kuelewa. Tumesoma vile maandiko inavyosoma. Maandiko haisemi uongo, maandiko inasema ukweli. Wakati ukiangalia baptism ilianza mbali wakati wa Red Sea. Ukiangalia Red Sea wakati wa watu wakitoka Egypt wakifuka, Mungu mwenyewe ukiangalia alilete. Wakati Musa alipiga hiyo maji, aliweka mkono yako mbele ya maji, ukiangalia maji ilisimama. Wale watu ambao walipitia pale, ukiangalia in the book of Colossians chapter 10 inasema wao walibatizwa. Kwa sababu walipitia nchi kavu, haikuwa na maji, wao walibatizwa. Ikafika John mwenyewe akatumwa. John si yeye mwenyewe alijituma. Alitumwa na Mwenyezi Mungu ili awe atengeneze mapito ya Mungu, mapito ya Yesu. Na ukweli yeye wakati alikuja alianza kutengeneza hiyo mapito, akaanza kuhubiri jikani. Kuhubiri jikani, ukiangalia wakati huo pengine hakukuwa na speakers au microphone au nini, lakini yeye akiwa nyikani alihubiri mpaka watu. Biblia yangu ikasema walitoka Jerusalem na Judea mpaka Jordan. Na wao wenyewe kwa sababu walihubiriwa wakajua maana ya ubatizo. Wakati walijua, wao wenyewe walitoka Jerusalem, Jordan, na huko ambaye kuna wakatoka Jerusalem, Judea, all the country around about Jordan went out to him. Kwa hivyo wao walitoka majumbani mwao. Walitoka majumbani mwao kwa nini? Kwa sababu ubatizo si wa nyumba. Hakuna ubatizo umewekwa wa nyumba. Wao walitoka. Hiyo ni neno la Mungu ambaye wewe ukitaka kulipinga shauri yako. Kwa sababu hukumu yako itakukuta peke yako, hamtakuwa wawili. Hukumu itakukuta wewe mwenyewe. Nataka kumaanisha namna gani? Hawa watu walitoka manyumbani mwao wakaja mpaka kule maji iko. Kila mtu anajua mahali maji iko. Hata hawa watoto wa Nairobi. Sisi ambaye unaniona mimi nahubiri, mimi nimetoka mbali kwa sababu niko na miaka yangu tangu nianze kuhubiri. Sijaanza kuhubiri jana. Kwa hivyo sikukuta maji kwa tapu. Mimi hata wakati wetu hakukuwa tapu. Kwa hivyo kulikuwa hakuna. Na nikisoma Biblia mimi naelewa pengine kuliko wewe. Kwa sababu wewe pengine umekuta maji kwa tapu. Unakuta watu wanashimba mahali, wanasema hapa ndio watu watabatiziwa. Ukakuta watu wanajitengenezea sehemu zao. Lakini ukiangalia Mungu alisema in the book of Exodus 20 verse 1 inasema Mungu usimfananisha na chochote. Kwa hivyo mahali ya maji, wacha kutengeneza bimu yako ya maji. Wewe tengeneza, wewe vile umekuta Biblia imeandikwa, fanya hivyo tu, hakuna kitu kingine unaulizwa. Wakati huo hawa wote wakatoka.
Na wakati walijitokeza wakaja kwa John na wakabatizwa wakitubu makosa yao. Kwa hivyo walihubiriwa, wakaelezwa yule mtu. Kwa nini watu wanabatizwa wale ambao wametubu? Ni kwa sababu lazima ukibatizwa lazima kwanza ujue kwa nini unabatizwa. Bila kujua kwa nini unabatizwa, hakuna hata mwenye kubatiza naye hajui. Kwa sababu lazima ujue unabatizwa kwa nini. Ni nini, dhambi gani umejikuta nazo ili ukataka kukombolewa. Lakini kama hukujua kwa nini unabatizwa, wewe ndio unaenda hizo unaingizwa kwa maji, unatoka tu kama vile ulikuwa, hakuna mabadiliko. Lakini Biblia yangu inasema wabatizwe wale wametubu, wale tayari wameona makosa zao. Makosa, mtu upande makosa yake ndani ya moyo. Mtu apati makosa kama hujajua wewe ni mtenda dhambi. Kama hujaona makosa yako, nani huyo atakubatiza? Kwa sababu kubatiza si kuambia mtu say after me. Say after me does not mean you have repented. It's that you have known your sins. No, that is not the way. Kama kubatizwa lazima uhubiriwe kwanza. Ujue makosa yako. Ujue ni dhambi gani. Ukiangalia watu ambao hawaelewi, unakuta kweli inafika wakati hata mtu hajui makosa yake. Mimi mwenyewe nilibatizwa wakati nilijua makosa yangu ndani ya moyo, ndani ya roho. Mimi sikubatizwa kwa sababu nilisikia watu wanabatizwa. Kwa hivyo mimi sikufuata mkondo wa wale watu walikuwa. Wengine wanabatizwa hata roho zao ni zile. Unaona mtu anabatizwa, alikuwa msharati, anarudi usharati. Alikuwa mwenye kuvuta bangi, anarudi huko. Alikuwa mwenye bombe, ni huko. Alikuwa mwenye hasira, anarudi huko. Hata kichwa yake akibatizwa saa hii, kwa sababu hakuona makosa ndani ya moyo wake. Na kwa sababu hakuona, kwa hivyo hakuna mabadiliko itakuwako. Unaona mtu ni vile alikuwa anaishi. Vile tu mtu alikuwa anaishi. Na ukiona mtu anaishi vile alikuwa anaishi, ujue kuna kitu ambaye hakuelewa. Kwa sababu Biblia inasema, ukiangalia verse 7 inasema, and when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming for baptism, he said to them, you brood of vipers, who want you to flee and escape from the wrath and the indignation of God against disobedience that is coming. Ukiangalia hawa wote aliwaona kweli wanakuja wengi. Kama ni mahali watu wanakunywa supu. Unajua mahali iko supu, iko chai, watu ni wengi mahali pale. Wakati aliwaona vile wanateremka na vile majina yao ni makubwa, ukiangalia kulikuwa na Pharisees na wengine ambao walikuja katika ubatizo wake. Wakati aliwaona, akawaambia, nani aliwaambia mtorokee ile ghadhabu ambayo itakuja ulimwengu huu? Kwa hivyo kubatizwa kwa maji mengi kwa mto, hapana kwa hii tu vitu. Hata wewe fikiria, tunasoma Biblia. Kwani kuna Biblia ya kanisa hili na kanisa ile na kanisa ile? Labda kuwe kila kanisa iko na Biblia yake, lakini si ya Mungu. Kama ni neno la Mungu ni moja. Imani ni moja, ubatizo ni moja, na roho ni moja. Hiyo ni mtu wa Mungu ambaye anajua hivyo. Kama hujui hivyo, wewe mwenyewe utakaa mahali wewe kaa tu mahali unakaa. Lakini hii sheria, hawa walitorokea ghadhabu za Mungu. Kwa sababu aliulizwa, ni John ambaye anajua Yesu anakuja. Yeye aliulizwa, nani aliwaambia mtorokee ghadhabu ya Mungu? Ile ambaye itakuta ulimwengu, wale ambaye wao wenyewe hawakujua, hawakuelewa. Na unajua hata kwa sheria ya Kenya. Kwa sheria ya Kenya tunaambiwa hivi, the ignorance of the law has no defense. Even the ignorance of the word of God, it has no defense, not that. Kwa hivyo hakuna mtu atapata jawabu au aseme hakusikia. Wewe umesikia, tuko na wewe saa hii. Na unasikia na unajua hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo hawa wakati unabatizwa kwa ile maji ya mto, wacha hii maji nyingine watu wanajaribu kukusanya.
Mungu ndio mwenye mito. Na watu kwa sababu hawataki mto wakabadilisha njia za Mungu, wakaweka njia zao zile za ustaarabu. Kwa Yesu hakuna hiyo ustaarabu. Either you as you are instructed by the word of God, or you do against that word. Either mambo inaandikwa vizuri, be a doer of the word. Kama unasoma in the book of James, be doers of the word of God. Kwa sababu watu wengi hawaangalii hivyo, wanataka sijui. Hata ukiangalia, if you are not doers of the word of God, where are you? Wewe unataka kufanana na nani? Kwa sababu Yesu, hii Biblia tunataka kufanana na Yesu. Na ndio Yesu akaja, neno akaja, na neno yeye ndiye alikuwa mwenye neno. Mungu mwenye neno akamtuma. Neno lilikuwako kwa sababu Mungu alikuwako. Kwa hivyo hapa hakuna kitu tuongezea. You either run away from the wrath of God, or be a disobedient person and you meet the wrath of God. Kwa hivyo ukweli wa mambo, mimi hapa nikisoma hii neno, kwa sababu hii sikusaidia Mungu mahali hapa kuandika. Nilikuta neno ni hivyo, nami nikasadiki hivyo, na nikawa mhubiri hivyo. Kwa hivyo nasoma vile neno limenakiliwa katika Biblia, neno la Mungu. Kwa hivyo hawa wakati waliangalia, Yohana akawaambia, bring forth fruit that is consistent with the repentance. Let your life prove your change of heart. Hapa ukiangalia, sioni kama hapa kuna mchezo. Bring forth fruit that is consistent with the repentance. Lazima wewe ambaye umejua makosa yako, ulikuwa mwizi mcharati, mnyang'anyi watu, mpiga watu geta, mwenye maovu, umaraya, taka zote ulikuwa hapo. Wewe, when you change your heart, wewe Mungu ndio anaangalia ili aone matunda ile itatokana na wewe. Kwa sababu wewe umeepuka ile janga ambayo litakuja. Wakati huu tuna janga la corona. Ukweli wa mambo, kimbia haraka kama hujakibia. Kama ikiwezekana ungenikuta jioni, nikubatize. Ungekuja saa hii jioni ningekupeleka kwa mto, isipokuwa ni kavyu. Kama si kavyu ungekimbilia hapa, ningekupeleka mbio kwa mto, lakini kavyu inanisuia kwa sababu sheria ya nchi inasema mtu asitoke nje. Kwa hivyo hii ukiangalia, ukiangalia itakutana na wale wote watakuwa wakitenda kinyume cha neno la Mungu. Kwa hivyo naye saa hii tuna hii magonjwa ambayo imekuja. Hatujui inaishia wapi na itafika wapi. Lakini wale wako ambaye wewe hujabatizwa ubatizo wa Yesu. Sisemi ubatizo wa kanisa, ubatizo wa ole wako yule ambaye hajabatizwa na ubatizo wa Yesu. Ukweli hii mambo, hii changa hii maradhi ambayo haijulikani iko wapi, haijulikani iko kwa hewa, iko kwa mfuko, iko kwa chati, iko kwa nywele, hii kitu haijulikani. Kwa sababu unasikia kila siku iko. Kwa hivyo unaikuta, sijui ni lini inaipeleka, hapo sijui. Lakini ukiangalia mahali tulisoma, wewe nani alikuambia ujiepushe kutokana na hii ghadhabu ambayo Mungu atalete? Hatuwezi kujua. Pengine those are our last days to be alive. Those are our last days to hear the word of God. So let us prepare ourselves, let us prepare our heart. So when this last comes, it will not affect us. Lakini kama hatujui, ndugu yangu, dada yangu, ukiangalia hii ni janga. Na wale walitorokea janga, waliambiwa ni nani aliwaambia mtorokee ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inatokea kwa njia mingi. Ukiangalia saa hii ulimwengu kote, ulimwengu yote sasa ndio ijulikane ulimwengu ni wa Mungu. Angalia kila mahali, magonjwa ni vifo, watu wale hakohosi, wale wamegojeka, wale wanakufa. Wakati ni neno pengine mtu atorokee ghadhabu ya Mungu, wakati ilikuwa nahubiriwa, mtu hakuona haja.
Mtu alipuuza tu kama vile hata hiyo ukiangalia ni watu wanapuuza curfew, na kuna watu wengine jeshi la serikali liko nje. Likiweka mtu ile lugu ya jembe hata bokora, lakini watu haelewi, hatuwasikii. Mpaka wakati mtu amelimwa fimbo moja ndio unasikia kwa runinga, tunapigwa sana. Ulipigwa ukiwa wapi? Ukiwa kwako nyumbani. Huko pigwa ukiwa kwako nyumbani. Hakuna askari anatafuta mtu kwa nyumba. Askari anapigana na wale ambaye hawakusikia sheria. Hawakusikia sheria wakati ilitolewa, wakaambiwa 7 uwe ndani ya nyumba. Sasa wale wanafanya kinyume cha hiyo masaa. Hebu angalia vizuri, hawa ndio wanakutana na mavibo na mabokora, lakini yule tayari ametimiza kama mimi. Sasa ni nani ataniuliza? Mimi niko kwa boma. Nikiwa kwa boma, nani askari gani yako anashinda na mimi? Hakuna. Hata hajui kama niko nje, lakini yule yuko nje ndiye anakutana na mkondo wa sheria. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu hawa waliambiwa hivyo, na wale walikimbilia usalama wao. Ukweli wa mambo, waliambiwa wasae masao ambayo inalingana na kutubu makosa yao. Ukiangalia verse 10, and they already actually lying at the root of the trees. Every tree therefore that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Hebu angalia vizuri. Ukiangalia shoka la Mungu, hili ambaye mimi sijui na wewe hujui, linawekwa chini ya mti. Linawekwa hapa chini ya mti. Na mwenye hiyo shoka ni Mungu. Anakata yule mti. Ya mtu yoyote ambaye hasai masao. Hebu hata wewe ndugu yangu, dada yangu, fikiria. Kama hujaandamana na hilo neno la Mungu, ukweli kule juu mbinguni au kwa Baba hakuna Biblia inasema kule hakutakuwa ati mjadala, ati hakutakuwa na mtu akileta excuse au nini. Hakuna. Kule mtu atahukumiwa kulingana na makosa, kulingana na vile wewe hukutumisha neno. Kama hujabatizwa na ubatizo ya Yesu, si tayari umeshahukumiwa. Wewe shoka iko pale, inataka ikunyoe. Na hiyo shoka, ujue Mungu si mtoto wako, si kihe yako. Ati yeye Mungu ati anasema, na Biblia inasema Mungu hawezi kusema na asitende au na asitimize. Kwa hivyo vile amesema, shoka liko pale, likikata mtu yoyote ambaye hakufikisha hiyo sheria ya ubatizo. Angalia mtu mmoja anaitwa Nicodemus. Ukiangalia Nicodemus alikuwa mhubiri katika ile kanisa alikuwa anasoma. Mimi sijui inaitwaje. Lakini wakati alisikia Yesu akuhubiri, akasikia mambo ni tofauti. Wakati alisikia ni tofauti, yeye akajua kwa sababu alikuwa mhubiri, hata kuja mchana, atakuja watu wakisha, atakuja usiku wakati watu hawamuoni. Kwa hivyo Nicodemus akakuta Yesu. Wakati alimukuta Yesu, akapewa habari ya ubatizo. Akaambiwa katika John, akaambiwa hivi. Hapo sikiza vizuri, John 3. Sikiza vizuri vile aliwaambia. Now there was a certain man among the Pharisees named Nicodemus, a ruler and a leader of authority among the Jews, who came to Jesus at night and said to him, Rabbi, we know and they are certain that you have come from God as a teacher. For no one can do these wonderful works, these miraculous and produce the proof that you do unless God is with him. Jesus answered him, I assure you, most solemnly, I tell you that unless a person is born again and new from above, he cannot ever see, no, be acquainted with and experience the kingdom of God. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter his mother's womb again and be born? Jesus answered, I assure, most solemnly I tell you, unless a man is born of water and even the Spirit, he cannot ever
enter the kingdom of God. Amen. Hiyo imeandikwa hivyo. Huyu anaitwa Nicodemus. Alikuja Yesu usiku. Sababu kwanza aliona bila Yesu anahubiri akiwa na ukweli. Akajua ni hivyo. Sababu ile mambo wewe unasema na ile sign unaonyesha, mtu hawezi kuzifanya bila kuwa na Mungu. Na Yesu akamwambia, I assure you, most solemnly I tell you that unless a person is born again, lazima hata wewe unajua ulisaliwa huku tolewa kwa hewa. Wacha kuwekelewa madoido. Hii gine unawekelewa hiyo inaitangwa madoido. Na ukitaka kuwekelewa madoido, wewe endelea tu kuwekelewa, lakini siku ya hukumu itafika. Akaambiwa usipozaliwa kwa maji, usipozaliwa uigishwe kwa maji, utoke kwa maji, utoke tubo ya maji. Huyo ndio mama wa ubatizo. Kwa hivyo uingizwe ndani ya maji. Wacha ile maji watu wanatengeneza, wachana hiyo watu wanatengeneza. Hawa hawakuwa kwa Biblia kusoma. Wakati watasoma, watajua hakuna mtu anatengenezea Mungu mto. Mungu tayari alikuwa Muumba, alikuwa amejipanga. Wewe wacha kuja kumpanga. Ukianza kumpanga, wewe ndio utapangwa, na dunia unaona inamesa wengi. Wewe sio wa kwanza kumeswa. Akamwambia usipozaliwa mara ya pili kwa roho na kweli, na kuonekana na kuonyesha wewe umetubu. Ni kutubu, umeona makosa yako, ndio unakubali kutumbukizwa na maji. Wale ambao hawajaona makosa yao, hata ukitumbiwa tu maji unasema sawa, maji ni maji. Nani alikwambia maji ni maji? Kwani Yesu alikuwa mjinga wakati aliingia kwa mto? Wewe ukawa mkubwa kuliko Yesu. Hata wewe saingine hata wewe jiangalie. Wacha kuangalia watu. Yesu ndio Mungu. Wewe unaomba Yesu akusaidie. Unaomba Yesu akuokoe. Na wewe hutaki kujifananisha naye. Unataka kujifananisha sijui na sanamu na hizo vitu vingine. Hakuna mambo mahili. Hii Biblia haina shortcut. Ija ukubaliana na Biblia au katana naye kabisa. Wacha kukaa ati huko upande huu na huko kaa ndani. Kama ni kukaa, kaa ndani, wacha kukaa nje. Ukikaa ndani, ukweli wa mambo, wewe hutakuwa na shida. Ukiangalia, unless you are born again, you cannot see. A person is born again anew from above. Hiyo ndio unaona. Hiyo ni neno unatimiza ambaye ni la Mungu. La pili, he cannot ever, that is ever, see, know or acquainted. Kuna wakati utaelewa kabisa, na kuna wakati utakuwa na experience that the kingdom of God. Nikimalizia inasema, Nicodemus said to him, how can a man, angalia mtu, mimi ni mzee na pengine wewe ni kijana. Ukiangalia watoto hawabatizwi sababu hata hawajafikisha umri. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. That is Luke chapter 3 verse 20 kama unataka kujua. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30 kwa sababu inataka mtu anaelewa ni kwa nini unabatizwa. Sisemi hapa kwetu mtu akiisha miaka hiyo, unaona kweli mtu ni mtu, hata anachukua kipande, ni mtu anaelewa vile ni nini anafanya, ni mtu kweli. Hata akikosa akiwa na wazazi anasukuma na serikali gerezani kwa sababu lazima ajue ni kwa nini. Akasema, kwa nini Mungu naweza kubatizwa? Naweza kuzaliwa nikiwa mtu mzima, naweza kurudi tumbo ya mama yangu. Akaambiwa sio hivyo. Ukiangalia 5, Jesus answered, I assure you most solemnly, I tell you, unless a man is born of water and even the Spirit, he cannot ever enter the kingdom of God. Si ati mimi naongezea. My Bible is saying, unless a man is born of water and even the Spirit, he cannot ever enter the kingdom of God. Kwa nini ufanye kazi ya bure? Usikubali kufanya kazi ya bure. Wewe shika neno. Kama hujabatizwa na ubatizo wa maji mengi, tafuta ni wengi au nitafuta mimi ni haraka. Mimi naweza kubatiza watu 1000 siku moja. Na sitakuuliza na sitakulipisha kitu kwa sababu sina haja. Sitaendelea kwa sababu hili jambo nataka tuendelee naye kesho. Nataka ukomea mahali hapo ili hivyo umesikia. Ulale ukinakili hilo neno. Ulale ukifikiria kama hujaingia kwa maji mengi. Ujue
you will never ever enter the kingdom of God. That is the word. The word is spoken. Hakuna kitu kingine utaongezea pale. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, jaribu kutimiza yale na mtoto abatizwe. Mungu awabariki sana na watendee mema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nasema kwako ni asante kwa sababu wewe ndio Muumba wa watu wako. Ni watu wengi hili neno limefikia, na ninajua huo ujumbe utapata wengi, na ninajua watakubaliana na wewe. Sababu ndio wanataka kuitanishwa. Kila mtu anataka kuitanishwa na Mungu. Hakuna mtu anataka kuitanishwa na Shetani. Kwa hivyo hata nami nataka kuitanishwa na Mungu ambaye aliumba mbingu. Nataka kuitanishwa na wewe Yesu Mwokozi wangu. Kwa hivyo wote ambao wamesikia hivyo, Baba, wawezeshe kukubali neno lako, ukawawezesha kuamua usiku wa leo na kujua ukweli ubatizo ni gani, kama vile imenakiliwa kwa kitabu chako. Na wakitenda hayo, wakiniita kesho niwabatize, Baba, nitakuwa chonjo nikiwa tayari kuwabatiza. Hata kama utawaleta wakiwa 2,000 au mingi, ninajua watafuata hiyo mkondo na watabatizwa wote. Tena ninaomba kwa sababu ya jioni ya leo, ili Baba ukawa pamoja nasi, ukatubarikia usiku mwema, ukatuondolea maovu za aina zote, na ukituamsha asubuhi wakati siku ya Sabato, Baba, vile vile tutakushukuru na kusema wewe unastahili. Naomba kwa magonjwa ambayo iko nchi yetu, tukijua wewe Baba ndio Mwokozi, na wewe ndio utaponya sisi na uponye nchi yetu. Na ni katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Thank you.